miti yenyewe labda nahisi kwamba itakuja kutuletea madhara fulani. Once they move into it, once they've settled in, they can slowly start producing the bricks, mud bricks, and constructing around it to upgrade it to a semi-permanent or transitional shelter for that matter. So it shortens the time period that refugees have to stay in these tents and emergency shelters. Na wasiwasi ya mingi sana. Na tena watoto kulala hapa viko wanagonja kila siku. Watoto kulala hapa viko wanagonja kila siku. Tunalala vibaya. Tunasema sasa tuishi vizuri.